Asante. Haya, nina machache sana ya kusema. Na kwa sababu tuna viongozi kutoka inchi tofauti wamekuja kuangalia vile tutapiga kura. Na nataka niseme kwa kimombo waelewe. Hivi leo, this morning, the Jubilee government tried to raid a tallying center of the National Super Alliance. This is not the National Tallying Center of the National Super Alliance.